ya kwamba hapa Luka daktari, na katika Biblia mtu aliyekuwa daktari wa maandishi ni Luka. Akaangalia kitabu cha Mwanzo mlango wa 6, akaona mambo yaliyowapata watu. Maana wakati ambapo Nuhu anaambia watu tubuni, anawaambia watu tengeneza safina, watu wengi walikuwa kazi yao ni kuoa, watu wengine walikuwa ni kuoleka, wengine walikuwa wanakunywa vilabu, wengine walikuwa wanafanya anasa, wengine walikuwa wamekatalia tamaa, wengine walikuwa wamekatalia raha ya dunia, wengine walikuwa wamesema tufunje mifupa wakati tungali vijana. Watu walikuwa na mambo yao ya akili yao, watu walikuwa wamependa maisha yao. Na Nuhu anawaambia tengenezeni safina, mvua inakuja ya karika. Hakuna aliyesikia, sema amen. Hakuna aliyesikia. Maana watu kusikia ukweli ni ngumu. Watu wanapenda uongo badala ya ukweli. Watu wanapenda mtu anayewaambia ninaona kaburi mbele yako, usipoleta ng'ombe nyeusi sitatengeneza, na analeta ng'ombe nyeusi kwa sababu ametishwa. Watu wanapenda kutishwa ya kwamba nimeona ndoa yako imeanguka, kwa hiyo nataka niletee kuku ya red. Anakimbia mpaka hata Tanzania kupata kuku ya blue. Umeaiona kuku ya blue? Hatutaiona, lakini ukiambiwa na mkanga utaitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wamependa vitisho, watu wamependa kuambiwa maneno ya vitisho, hawapendi kuambiwa ukweli. Lakini Nuhu akawaambia watu, wapendwa, Nuhu anaambia watu katika 6 ya kwamba tengeneza safina, maana karika inakuja. Kila mtu alikuwa kwa tamaa yake. Hapa ndipo Luka akaangalia vizuri, akaandika neno katika Luka 13 ya kwamba wakati ambapo ulikuwa wa Nuhu, wakati ambapo watu walikuwa wanafanya mambo yao, wakati ambapo watu walikuwa wanafanya vituko vyao, na yeye akasema kwamba inawapasa tutubu kila mmoja. Inatupasa tutubu kwa sababu ni lazima wanadamu watubu, ili ya kwamba waondolewe makosa yao, ili ya kwamba wawe salama, ili isikuwe vile ilikuwa wakati wa Nuhu. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu anisalimie hewani na aseme amen. Haleluya. Maana usipotubu, aaminie na kubatizwa ataokoka, na asiamini atafanya nini? Atahukumiwa. Maana hakuna njia nyingine ya mpenyo. Njia ni moja, kwamba tubu na ubatizwe na uokovu, ama uende uangamie. Maana ni haki Mungu ameweka, na Mungu akiweka ahadi hakawii, itatimia. Sema amen. Haleluya. Wakati hapa umebatizwa, inua mkono. Umebatizwa katika maji mengi, inua mkono. Amen. Rudisha mikono yenu chini. Wangapi ambao hawajabatizwa katika maji mengi, inua mkono. Uweze sia, kwa sababu hii maneno nimelazimisha mtu kubatizwa katika maji mengi. Lakini huwa natamani mtu mwenyewe aone katika moyo wake ya kwamba kumbe ni vizuri na inapendeza nikaweze kupeana maisha yangu kwa Kristo, nikaweze kudedicate maisha yangu kwa Kristo, ili ya kwamba nikaweze kuona kwamba nimebatizwa na nimeokoka na nimemwishia Kristo. Maisha yangu yote ninaweka wakfu mbele za Bwana, maana hakuna pingamizi tena itakayoingilia. Somebody say amen. Hallelujah. Amen. I want to read Colossians 3:17. Kila mfanyalo usivyo mtakula kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu. Hapo tu. Fanyeni yote, ama malizia, katika jina la Bwana Yesu Kristo, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Amina. Mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Hapo ndio lolote mnalolifanya, lolote mnalolitenda, tendeni katika Kristo Yesu. Hakuna jina lingine, hakuna Jehova Wanyonyi, hakuna Yohana wa Nzoia. Papa Petro ni Yohana Menzo. Hakuna Yohana wa Zedeki. Yaani tumepata mwingine anatoka Kakamega juzi, pia amejitangaza kuwa Mungu. Hakuna jina lingine lililopewa isipokuwa ni Kristo Yesu. Hakuna jina lingine lilipewa kwako isipokuwa ni Kristo Yesu. Somebody say amen. Kwa nini nilianza na Mathayo 28:19? Vile sema kwamba haya ni maneno Yesu anayatoa mwenyewe.
Anasema nendeni kote kote mkahubiri Injili, mkawabatiza watu kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkiwafundisha yale mliyosikia nikiwaambia. Ina maana ya kwamba Yesu alikuwa katikati. Yesu alikuwa the sender. Yesu ndiye alikuwa mwakilishi, maana alikuwa katika mwili, akajifanya mwili, akajifanya mtenda dhambi, akasulubiwa ili ya kwamba anunue mwanadamu. Lakini in the real sense ya kwamba